Chat TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako nzuri kabisa ya Ijumaa. Tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe, upande wa michezo unakutana habari kwamba Barca yatangaza siku ya Messi kustaafu soka. Klabu ya Barca imetangaza siku ya Messi kustaafu soka. Yanga yafumua na kusuka. Ninja akamilisha ukuta wa Berini. Yondani ndio hivyo tena. Juma Abduri aiambia nilipeni ni sepe. Ni kwamba kwa sasa Yanga bado inatafuta kikosi cha kueleweka, ambapo imekuwa kisajili wakati huo ikipunguza baadhi ya wachezaji. Ajibu bado Lulu agomewa Simba. Ni kwamba klabu ya Simba bado inamhitaji mchezaji wake Ajibu aendelee kubaki pale pale Simba. Ukija Mtanzania upande wa michezo unakutana habari kwamba Nandi aanika urafiki wake na Tanasha Dona. Hii ni habari kuhusiana na masuala mazima ya burudani. Jeuli Yanga ipo hapa kuwatosa Yondani na Abduli. Ni kwamba Yanga imeonyesha jeuli kubwa kabisa, ambapo kwa sasa inasajili na kupunguza baadhi ya wachezaji. Kocha Minzilo ashuka na tuzo VPL. Ni kwamba timu yake imeshuka, wakati huo ameshuka akiwa amechukua tuzo. Ukija Jamvi la Habari Spoti unakutana habari kwamba Dr. Abasi akagua viwanja vya wachezaji Taifa Stars Dodoma. Nyota mpya wa Yanga Waziri Junior apewa tuzo ya mchezaji bora Julai. Hii ni habari ya michezo. TFF yazikumbusha klabu kufanya usajili kwa wakati. Ni kwamba TFF imeziasa baadhi ya klabu kufanya usajili mapema. Wakati huo ukisoma zaidi unaambiwa kwamba kukabidhi kombe Simba Queen Agosti 12 Mwanza. Ni kwamba Simba Queen itakabidhiwa kombe lake tarehe 12 na itafanyika pale Mwanza. Ukija sehemu ya pembeni unakutana habari kwamba michuano ya kimataifa kumpeleka Kichuya Mungo FC. Ni kwamba wenda Kichuya kapelekwa kwa mkopo na Mungo FC. Mkurugenzi Kunami Dodoma FC kufanya usajili wa bei mbaya. Ni kwamba klabu ya Dodoma FC imefanya usajili wa maana kabisa. La Jiji upande wa michezo unakutana habari kwamba Lukaku afikia rekodi ya Sharon. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Yanga kuingia mzigoni Jumatatu. Ni kwamba Yanga inaendelea na masuala yake ya usajili, wakati huo inajipanga kuanza mazoezi. Barca ya nasa kinda la kibrazili. Ni kwamba klabu ya Barcelona imeweza kumnasa kinda kutoka Brazili. Simba Queen shangwe zote Mwanza. Ni kwamba sherehe za kupokea ubingwa zitafanyika pale Mwanza. Ukija Mwanaspoti sehemu za nyuma unakutana habari kwamba tetesi za mastaa majuu. Ukurasa wa 5 habari hii unakutana habari kwamba Barcelona kuikazia Chelsea kwa Ter Stegen. Ni kwamba Barca hawataki kumwachia kipa wao aende pale Chelsea. Mguu pande Sanchez angonka Old Trafford. Ni kwamba tetesi ambazo zipo ni kwamba wenda Sanchez akahamia Inter Milan. Wakati huo ni kwamba kwa muda wote ambao wameweza kuichezea Manchester United, Sanchez ameweza kufanikisha kufunga magoli 5 tu kwa muda wote ambao amecheza pale Manchester United. Ukija Mwanaspoti sehemu za mbele unakutana habari kwamba hapa kimya kimya Simba Sport Club kungoa mashine Mazembe. Ukisoma zaidi hapa unakutana habari kwamba Kichuya kuna dili kadhaa kuhusu winga huyu, huku na Mungo FC ikitaja kuingia. Ni kwamba kwenda Kichuya akatimkia na Mungo FC. Wakati ukishuka sehemu ya chini hapa unakutana kwamba nyie subirini, kuna surprise kubwa Yanga. Faridi Sure Boy Fresh Bossi funga kazi inakuja. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa Yanga. Kuna Faridi, kuna Sure Boy, baadhi ya wachezaji ambao watachukuliwa na kusajiliwa Yanga. Master Arsenal wazushia mabosi zengwe. Washindi igazeti wavuna mkwanja mrefu. Ukija sehemu za pembeni nakutana kama Azam FC yaanza kunoga. Hii ni habari ni kutoka gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Wakati ukija sehemu ya pembeni huku kuna picha ambao picha mbalimbali zikionyesha club mbalimbali zikiwa zinafanya usajili. Pale kuna Azam, chini kuna Yanga na hapa chini kuna Namungo. Wakati ukija kwenye zako pendwa kabisa la championi unakutana habari kama ujio wa kocha mpya Yanga. Ripoti kamili hii hapa. Ukitaka kuipata hii habari basi pata gazeti lako zuri kabisa la championi. Asa ukija sehemu ya chini kidogo hapa unakutana kwamba baada ya kumkosa Ibrahim Ame, Yanga wamtia pingu Ninja. Ni kwamba baada ya kumkosa Ibrahim Ame basi Yanga ameamua kuwekeza nguvu zake kumchukua Ninja. Mashine mpya Simba hii hapa.
Kagere mwenyewe amempigia saluti. Ana nguvu, kasi na sura ya kazi. Ni kwamba mchezaji huyu ambaye anasajiliwa Simba ni hatari mpaka Kagere mwenyewe ametia saluti. Azam rasmi ya mnusu Sure Boy kutua Yanga. Baba atoa baraka usajili wa mwanae. Ni habari kuhusiana na usajili wa Sure Boy kutimkia Yanga. GZM yataja siku ya kutua Tonombe Yanga Sport Club. Asa midfield huyu ametokea pale AC Vita na anajiunga na Yanga. Timu yake ya taifa ni Kongo. Mtambo wa mabao Yanga watoa tuzo VPL. Kwa leo tunaishia hapo. Tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yako pendwa kabisa ya Chat TV.